mama si mwizi? Si mwizi, amekuwa mgonjwa. Mama, habari? Tumbo yangu, amsa kuuma. Sasa wacha tukupeleke hospitali. Iyo gonjo yangu itaki nyuma, itaki nyuma. Mweka mbele. Mweka mbele. Itaki nyuma. Itaki nyuma. Aya, ibu mfugulia hapo mbele. Aya. Aya, mama sasa weka hapo. Ni mdoso wa wapi? Mimi? Sio ni macho. Mimi ni mkubwa wa hii kijiji. Sasa mama? Unaumwa na wapi? Kojo. What do you guys want to know?